wanamwelekeza, wanambeba juu kwa juu. Na amefunga kwamba amefanya kazi nzuri katika michezo mitatu mfululizo. Dhidi ya Azam goli moja, amefunga magoli mawili dhidi ya Majimaji, magoli manne. Anafunga magoli manne wakati mkuu wa kitengo cha habari Haji Manara, mtoto wa kompyuta Sande Manara kutoka kule Kigoma, anashangilia vilivyo. Wakati huu sasa tuende moja kwa moja kwako Michael Malue hapo chini, tupate kusikiliza maneno ya wachezaji, nini wamepokea, namna gani mchezo huu. Michael. Naam,